Sikieni neno la Bwana, enyi wana wa Israeli, kwa maana Bwana ana mateto nao wakaao katika nchi, kwa sababu hapana kweli wala fadhili wala kumjua Mungu. Katika nchi hapana neno ila kuwapa kwa uongo na kuvunja ahadi za Bwana, kwa kuua na kuiba na kuzini, kuvuka mpaka na damu, huguzana na damu. Lisikieni neno la Bwana, enyi wana wa Israeli, kwa maana Bwana ana mateto nao wakaao katika nchi, kwa sababu hapana kweli wala fadhili wala kumjua Mungu. Katika nchi hapana neno ila kuwapa kwa uongo na kuvunja ahadi za Bwana, kwa kuua na kuiba na kuzini, kuvuka mpaka na damu, huguzana na damu. Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza, na kila mtu akaaye ndani yake atadhoofika, pamoja na wanyama wa kondeni na ndege wa angani na samaki wa baharini pia wataondolewa, na samaki wa baharini pia wataondolewa. Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza, na kila mtu akaaye ndani yake atadhoofika, pamoja na wanyama wa kondeni na ndege wa angani na samaki wa baharini pia wataondolewa, na samaki wa baharini pia wataondolewa. Baraton FM. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu, mimi nami nitawasahau watoto wako, asema Bwana. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu, mimi nami nitawasahau watoto wako, asema Bwana. Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza, na kila mtu akaaye ndani yake atadhoofika, pamoja na wanyama wa kondeni na ndege wa angani na samaki wa baharini pia wataondolewa, na samaki wa baharini pia wataondolewa. Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza, na kila mtu akaaye ndani yake atadhoofika, pamoja na wanyama wa kondeni na ndege wa angani na samaki wa baharini pia wataondolewa, na samaki wa baharini pia wataondolewa. Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza, na kila mtu akaaye ndani yake atadhoofika, pamoja na wanyama wa kondeni na ndege wa angani na samaki wa baharini pia wataondolewa, na samaki wa baharini pia wataondolewa. Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza, na kila mtu akaaye ndani yake atadhoofika, pamoja na wanyama wa kondeni na ndege wa angani
samaki wa baharini pia wataondolewa, na samaki wa baharini pia wataondolewa. Marathon FM. Bas, nice one kabisa. Kitabu cha Hosea, kwenye kitabu cha Hosea mpenzi msikilizaji, tunaangalia maneno yakiwa yanatimia hapo ndani kabisa. Lakini haya maneno yanaanza wapi? Kwanza? Haya maneno yanaanza kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana nitakuwa ninapata kuangalia kwa upesi zaidi kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Na kabla siweze kuangalia hicho kitabu, nasema kwenye upande wa Facebook anasema well getting you loud, shukrani zangu kwa Mungu ameniamsha salama, asante kabisa, rauka na Bwana. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana ka standby tusome kitabu cha Hosea, lakini acha nisome kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 mstari wake ni wa 17. Inasema kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri wala sina haja na kitu, nawe ujui ya kuwa hu mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kwa hivyo ndio manake kwenye mstari wa 16 anasema basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Hili neno limeweza kuanzia pale Silvius. Grudge imeweza kuanzia kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 mstari huu wa 16. Kwa maana Yesu Kristo anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Hili neno linamwendea malaika ambaye kwenye kanisa la Laodikia. Na kwamba hayo ndiyo anenayo yeye aliye amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba wa kwa Mwenyezi Mungu. Nisomee kwenye kitabu cha Hosea basi. Hosea chapter 4 verse 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Naam. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuoni kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Bas. Maneno yako hivyo mpenzi msikilizaji, na ndio maana tuko hapa tunaendelea kuangalia. Nimesema nikirejea nitakuwa naangalia tumalize tuko kwenye 11th hour call. Tukirudi kwenye kitabu cha Mathayo 20. Naam. Ni kitabu cha Mathayo 20. Kwa hivyo tumeshajua kwamba shida mahali inatokea, ili tupate mwito ndani ya mwito, ni kwamba yule ambaye anastahili kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu afanye. Na kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia kwamba siku itakuja hautakuwa kuhani kwangu tena, hutaongoza watu wangu tena, hautakuwa kiongozi wa kiroho tena, hautakuwa layman tena, hautakuwa kile ambacho unasema saizi wewe huko, kwa sababu unakosa kuwapa watu wangu neno na wanaangamia kwa kukosa maarifa ambayo wewe mwenyewe unajua lakini unaficha. Naam. Haya basi twende kwenye kitabu cha Mathayo 20. Mathayo 20 mstari wa 6. Ile the 11th hour. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia enendeni nanyi katika shamba la mzabibu. Asante kabisa. Na ndio manake nilipokuwa ninazungumza nikawaambia kwamba huu ni mwito ambao unaonekana unatokea tu
baada ya masaa mawili kukatika. Naam. Na ni mwito ambao unaonekana tu kabla ya usiku kuweza kuingia. Kwa nini unakuja? Kwa sababu kuna utepetevu, kuna ulegevu wa kutenda kazi katika shamba la Bwana. Na basi wale ambao wanafanya kazi katika mwito wa saa 9 wanaonekana hawawezi endelea hivyo. Lazima Mungu arefocus. Lazima ujumbe ukuje ndani ya ujumbe, a message within a message, a call within a call, ili wale waweze kupata kufanya kazi vizuri. Kwa hivyo nimesema kwamba it shows that something had gone wrong and the work of finishing the gospel is delayed. It is not progressing as it should. Unaona? Thus, another call had to be made just an hour before sunset. Nikasema sababu kuu za kuweza kupata huu mwito tunachukua kwenye roho ya nabii kwenye kitabu cha 5T 2:17 ilivyokuwa na ahidi. 5T Testimonies to the Church volume 5 2:17. Sijui kama mnasomanga hivi vitabu, na Testimonies to Ministers pages 86. Nitakuwa ninasoma kwanza 2:17 ya volume 5 ya Testimonies to the Church. Inasema, I am filled with sadness when I think of our condition as a people. The Lord has not closed heaven to us, but our own cause of continual backsliding has separated us from God. Pride, covetousness, and love of the world have lived in the heart without fear of banishment or condemnation. Acha niweze kutafsiri maneno hayo. Anasema anasema kwamba ninajawa na huzuni wakati ambapo ninapofikiria hali yetu kama watu wa Mungu, kwamba Mungu hajatufungia mbingu, lakini sisi kwa tabia zetu, kwa kuweza kurudi tena Misri, kurudia dhambi zetu, tumeweza kujiweka mbali na Mwenyezi Mungu. Kiburi, kutamani na kupenda mambo ya dunia vimeweza kuishi katika roho ya Mwadventista bila kuogopa kuharibiwa wala kuhukumu. Anasema grievous and presumption sins have dwelt among us. Dhambi kubwa zaidi kama watu wa Mungu, tuseme tusiseme, kama masengenyo, kuchukiana, upendo haupo, kiburi, ni baadhi tu ya vitu ambavyo tunaona vinaendelea kufanyika, kuvunja amri ya 7. And yet the general opinion is that the church is flourishing and that peace and spiritual prosperity are in all our borders. Kwamba the general opinion, ukiuliza wale ambao wanafikiria kwamba wanajua, watakuambia kwamba kanisa linaendelea vizuri, kwamba kuna amani. Naomba nisomee kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 14, kwamba kuna amani na kwamba katika masuala ya kiroho tuko sawa, kimiwel kabisa, tuko sawa. Lakini Mwenyezi Mungu akiangalia vizuri kwenye jicho lake, ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana 3, unapata kwamba tunaambiwa kuanzia na malaika wa kanisa la Laodikia, vuguvugu, hali ya uvuguvugu inaonekana. Yeremia 6 mstari wa 14. Yeremia 6 mstari wa 14 tuweze kupata neno ambalo linaandikwa, kwa sababu there is a general opinion in that the church is flourishing, that there is peace and spiritual prosperity in all our borders. Kwa hivyo Biblia inasema nini? Wameiponya jeraha ya watu wangu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa kusema, kwa juu tu. Kwa kusema hapa juu na kusema, na wakisema amani amani wala hapana amani. Yes. Kwa hivyo Mungu anajua wale ambao hawahukumu dhambi, wale ambao si kuhukumu, wale ambao hawapoint dhambi, si kuhukumu, lakini kupoint dhambi vile ambavyo ilivyo. Wanasema ya kwamba amani wala hapana nini? Amani. Na nilikianza kipindi hiki huko mwendo wa saa 6 nilikwambia kwamba when the word of God comes to the people, it finds them in a state of sin. Yes. Inawapataka katika hali ya dhambi. And it is not a peace and safety message. Si neno la kuweza kufurahisha watu. Mara mingi naambianga watu, na sijui kama wananipendanga, lakini najua kwamba wanipendi wengi, na naomba tu Mungu atusaidie. Kwamba mimi siwezi simama mbele yenu niwaambie amani wakati ambapo Mungu anasema kwamba hakuna amani.
Tunaangalia shida inayotokea ili kuweza kuonekana mwito wa saa 11. So that is why we are having the 11th hour call. Yes. Bado tunaendelea kuunfold, kipindi ni kichanga kabisa. Naam. Haya, the church has turned back from following Christ our leader and is steadily retreating toward Egypt. Yani aliandika hiki kitabu miaka ya awali akisema ya kwamba kanisa limebadilika. The church has, kumaanisha saizi we have already, tushamaliza kabisa. Kwa nini nasema hivyo? Siku hizi kuimba umevalia miniskati, siku hizi kuimba uko umepaka lipstick, siku hizi kukula nyama, siku hizi tu kukunywa pombe na kanisani, it is not something that is inashtua watu. Siku hizi kuchukua zaka na sadaka za majani chai, siku hizi kuchukua zaka na sadaka za watu ambao wameuza pombe, it is nothing. Siku hizi kuchukua zaka yote na kujiwekea kwa mifuko, kukosa kupea wale ambao ni maskini, si kitu ambayo inaonekana ni mbaya. Lakini nakwambia kwamba tabia kama hizi ndizo zimeweza kutenganiza watu na Mwenyezi Mungu. Cha zaidi kabisa, watu hawasomi na hawarecognize maneno ya unabii na vitabu vya unabii. There are so many numerous interpretations of the word of God. Kila mtu anafikiri vile ambavyo anataka. Kila mtu anasema najua na nahubiri, na we are applying so many different aspects of teaching the word of God. And that is the curse that is drawing the church of God from Christ himself, that is. So ninataka kuweza kusoma niseme ya kwamba yet a few are alarmed or astonished at their want of spiritual power. Kwamba wachache kabisa, wachache hata sasa tunapozungumza. People are dead asleep. Yeah. Hata haoni haja yao hata ya kuamuka kusikiliza ama hata kusoma neno la Mwenyezi Mungu. Kila mtu, kwa sababu ya, unakumbuka wale Wayahudi tumesoma kwamba waliweza kutengwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu wakafanywa yawe giza, macho haya yakafanywa, roho zao zikafanywa kuwa giza. Kitabu cha Warumi fungu la 1 mstari wa 21 Biblia imenena hayo. Na hata sisi wakati huu ndio manake Paulo anasema ya kwamba those things were written unto our admonishment, kwamba sisi tuweze kuona, tujifunze, tusifanywe kama wao. Lakini the general opinion is that peace, peace, peace. Wale ambao mnasema ni wachungaji wa Bwana, wale ambao ordained pastors, student pastors, are you calling sin by its name wherever you go and preach? Or you are standing against the Lord? Kwa sababu kama uhubiri na kuonyesha watu wa Mungu kosa lao, haufanyi kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini unafanya kazi ya mtu mwingine. Angalia mahali ambapo umesimama. Only a few. The pen of inspiration nasema ni wachache kabisa ambao wanaona kweli kabisa wanastahili kufanya hivyo. Kwa hivyo doubt and even discipline of the testimonies of the Spirit of God is living in the church everywhere. Kuna wengi ambao wanatia shauku, wanasema huyu LNG itakuwa amesoma. Unasahau kwamba alikuwa amepewa bwana ambaye alikuwa mwalimu, na wakati ambapo walikuwa wanaona jozi, mwalimu bwana yake alikuwa anasikiza kile ambacho bibi yake anazungumza na kuweka kwenye maandiko, anaandika. And that's how God brought the two together. Lakini wewe uko pale kusema ya kwamba siwezi soma vitabu za mtu ambaye hakusoma, na mimi niko na PhD, niko na shahada, first degrees, inaitwa first distinction, first class honors, no. Distinction ya first class honors, kumradhi. Umepewa shahada ya juu kabisa. Ziatari kabisa. Uko ndio kulifanya Wayahudi waweze kuangamia. Waje niweze kusoma hivi. No. Anasema the testimonies are unread and unappreciated. God has spoken to you. Mungu amezungumza na wewe Mwadventista. Light has been shining from his word and from the testimonies, and both have been slighted and disregarded. Kwamba neno la Mwenyezi Mungu liko kwenye Biblia na vitabu vya roho nabii, lakini havisomwi na watu wanaendelea kulenga, wanaendelea kublutik Mungu. The result is apparent in the lack of purity and devotion and honest faith among us. Inashangaza kabisa kuweza kuona timu vikanyagi wanakanyaga waogopi kanisani. Unaona? Inashangaza kabisa kuweza kuona kweli kabisa. Wacha tuseme tu mambo mengine. Kuweza kuona watu wengine wanafanya vitu na people are not afraid. It is because they have distanced themselves from the Lord himself. Yeah. Testimonies to the church, to ministers, pages 86 paragraph 2. Ili tuweze kuendelea, tuweze kujua ni ujumbe gani au ambao watakaopewa. Tunaangalia sababu ambazo zinafanya ujumbe huu kuweza kuitwa tena. Ama watu kuweza kupewa ujumbe tena waweze kuhubiri.
The conviction is gaining ground in the world that the SDAs are giving the trumpet a certain sound. Kizungu hapo najua kitapiga wengi mchenga, lakini sikia. Kuna tarumbeta. Sikia ya kwamba this poetry now. Yeah. Huu ni ushairi ambao unatumika hapa. Conviction is gaining ground in the world that the SDAs are giving the trumpet an uncertain sound. Yani atupigi tarumbeta vizuri, tunaipiga discord. Unaona? Naam. Ushaambiwa himba do re mi fa, alafu nakuja kuimba do re mi, hiyo ni discord. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kwa kazi ya Mungu tunafanya discord kama hiyo. Naam. Kwa sababu ya kujiona sisi wenyewe tunafaa, tuko sawa kuliko watu wengine. Naam. Haya, wacha nisoma hivi tena. Yes. That they are following in the path of the worldlings. Wanafuata njia ya wanadamu. Yeah. Tunaoa kama wanadamu. Kwenye sherehe zetu za harusi koito, sisi ni Wanaisraeli. Yeah. Ambao tumeshajua kuchinja nyama na kumwaga damu. Tunaabudu Mungu ambaye ni wa Tartaki in the book of First Kings. Yes. Second Kings chapter 5, is it, am I right, verses 30 ama ni wapi? Unapata kwamba kuna miungu ambayo iliweza kuabudiwa na walichinja nyama kuweza kuabudu katika sherehe fulani. Huku kuchinja kwa nyama kunafanyangwa ili kuweza kuabudu vitu kama hizo. Wewe unatengeneza koito, unafanya harusi, unachinja ng'ombe, tunakula. Lazima mnyama akufe ndio tukule pamoja. Hivyo ndio sherehe ya watu wa Mungu wanafanya. Those are things that we are now. The general opinion is that madaktari wanasema kula nyama, na wengine wanasema ya kwamba afya itupeleki juu mbinguni. Yani people are not even worried of what they are doing. Yes. They are so dumb and dead to these things. Hawaogopi. Anyway, sikiza neno la Mwenyezi Mungu na kusaidia sana. You have to make a clear stand. Yeah. Nataka kuweza kusema hivi, if all previous calls were new truths, then the 11th hour call must be a new truth. Now, kama mito yote ya awali ilikuwa na ukweli mpya, that is present truth. Yes. Basi the 11th hour lazima iweze kuwa na ukweli mpya. Yes. That shows that that shows too that another call ama message is to come within the church to finish the gospel. Yes. Ni kumaanisha kwamba kuna ujumbe mwingine ambao unakuja kuweza kumaliza huu ujumbe. Naam. Ukiwa na swali pale utaweza kuniuliza, what is the 11th hour message? Okay. Hiyo ndio swali ambayo tunaangalia siku ya leo. Kwa sababu tumeona ya kwamba kuna 11th hour call. Yes. Kuna mwito wa saa 11. Sasa swali ni tutakachwa na ujumbe. Swali ni what is the 11th hour call? Yes. Message ambayo tunaona kweli kabisa kila call ama kila mwito umeweza kuwa na call yake pale. Now 60 Testimonies to the Church, yes. Volume 6, 406 paragraph 4. 6406 paragraph 4. Sikiliza. It cannot now be said by the Lord's servants as it was by the prophet Daniel. The time appointed was long. Nisomea kitabu cha Daniel chapter 10 verses 1. Kwamba haiwezi semekana kama vile ambavyo ilivyosemekana na Danieli. Kwenye kitabu cha Daniel chapter 10 verses 1, Danieli alisema nini wakati ambapo aliweza kuona jozi ama wakati ambapo aliweza kupokea neno la Mwenyezi Mungu? Katika mwaka wa 3 wa Koreshi, mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita kubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Verses 1 ya chapter 10. Yeah. Daniel, umesoma kwingine, naomba nijisomee sasa. Inaonekana umefungua Kass FM chapter 10 verse 1. Okay, nipo hapo sasa. Uko hapo sasa? Asante kabisa. Katika mwaka wa 3 wa Koreshi, mfalme wa Uajemi, kweli kabisa ulikuwa pale. Danieli ambaye jina lake aliitwa Belshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli. Maana ni vita kubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Unaona? Ni hapo kabisa. Ni kumaanisha kwamba katika siku zile mimi Danieli nilikuwa nikiomboleza muda wa majuma 3 kamili. Kwamba Danieli wakati ambapo aliweza kuona jozi lile, aliweza kuona kweli kabisa kuna wakati
na kwamba yale maono ambayo Danieli aliweza kuona yalikuwa ya siku ambazo tunaweza kuishi. Na ndio maana statement yangu ama statement ya Ellen G. White anasema ya kwamba haitasemekana kwamba kama vile ambavyo Danieli aliweza kusema that the time appointed was long. Yes. Hakuna. Lakini ni kumaanisha the witnesses for God will have done their work in preparing the way of the Lord. Kwa hivyo ni wakati ambao neno la Mwenyezi Mungu linafunuliwa zaidi. Kwa hivyo as foretold in the 18th chapter of Revelation, kama vile ambavyo imeweza kuelezwa mpenzi msikilizaji katika kitabu cha Revelation chapter 18, the third angel's message is to be proclaimed with great power by those who give the final warning against the beast and his image. Kwamba neno la Mwenyezi Mungu ambao ni ujumbe wa malaika watatu lazima iweze kuhubiriwa kwa nguvu zaidi na iweze kupeanwa kwa kila mtu ambaye ako hatarini ya kuweza kuabudu mnyama na alama yake. I saw another angel come down from heaven having great power and others lightened with the glory. Tuko sasa kwenye kitabu cha Revelation. Nataka tuweze kusoma kwenye kitabu cha Revelation. Nataka kuweza kuchukua the right. Tunataka kuweza kuangalia ni nini ambacho kinaendelea. Kumbuka tunataka kuweza kujua ni ujumbe gani. Naam, ujumbe. Ni ujumbe gani ambao uko pale. In the book of Revelation chapter 18 nadhani. Yes. In the book of Revelation chapter 18. Verse. Nataka tuweze kuangalia verses number 1. Okay. Ndio uweze kuona. Hapo anasema baada ya hayo niliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Unaona? Huyu ni malaika upi? Soma mstari wa 2. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka Babeli ule mkuu. Umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu kwenye kuchukiza. Enda mpaka mstari wa 6. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyibiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa. Mkamlipe mara 2 kwa kadri ya matendo yake. Katika kikombe kile alicho kichanganyisha, mchanganyishieni maradufu. Asante kabisa. Neno la Mungu. Hilo ndio neno la Mwenyezi Mungu. Mpenzi msikilizaji, huu ni ujumbe wa malaika watatu ambao unahubiriwa wakati ambapo dunia inaisha. Na ndio maana nimesema kwamba unahitaji kuhubiriwa kwa nguvu zaidi ili tuweze kuwa na the great harvest. Yes. Biblia inasema ya kwamba millions kuliko mchanga ya bahari wanaonekana wakitoka wapi? wakitoka kwenye ulimwengu. Okay, tutakuwa tunaangalia hiyo verse baadaye, lakini nataka tuweze kuvuka, tuweze kwenda kwenye kitabu cha Revelation. I will be just be quoting it. Yes. Kitabu cha Revelation hatutasoma, lakini Revelation chapter 14 verse 6 inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu. Yani hawa malaika wote watatu, malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, wanaonekana wakiruka katikati ya mbingu. Hapa yani they were flying in the midst of heaven. Yeah. Lakini nataka tuweze kudraw our attention kwa malaika mwingine. Hapo ndio nataka tuweze kuangalia vizuri kabisa. Naam. Kwenye kitabu cha Revelation chapter 7. Yeah. Kwenye kitabu cha Revelation. Yes. Revelation chapter 7. Nataka tusome verses 2. Yeah. Inasema hivi. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua. Mawio ya jua. Mwenye muhuri ya Mungu aliye hai. Haya, sikia.
malaika wale wengine Yes. wako wapi? Wako Katikati. katikati, lakini kuna malaika mwingine, let us draw our attention kwa malaika mwingine ambaye anaonekana kabla tu kazi ijaweza kuisha, akitoka kwenye mawio ya jua, Yes. akishuka wapi? Duniani. Mwenye muhuri wa Mungu Mungu aliye aliye hai, hai. akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, Naam. kuambia kwamba akisema msiidhuru nini? Sidhuru nchi wala bahari wala miti, Kwa hivyo hata kutakapokwisha kuwatia mhuri watumwa na Mungu wetu aliye na vipaji vya nyuso zao. watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso Zao. zao. Kwa hivyo tunaona kweli kabisa kabla ya plagues, kabla ya plagues kuweza kukuja, kuna malaika ambaye anakuja kutia watu wa Mungu muhuri. Mhuri. Na watu wa Mungu wako wapi? Kanisani. More specifically, ninataka kuweza kuanza kanisani, kwa maana tunaangalia shida ambayo iko wapi. Iko kanisani. Lazima Mungu aweze kuteua wachache, No. na hawa ndio the 144,000. We are again back to the subject of 144,000 ndio wanaonekana kuweza kuitwa saa ngapi? Saa Saa 11. Na hawa ndio ukiweza kusoma karakta yao, they are army. Ni watu ambao hawashindi, wanatisha, they are marching forward. Ile kazi ambao wanafanya ni kazi kuu ambayo hajaifanywa. Na kwa hivyo mpenzi msikilizaji, tunaona kuna malaika wanne. Huyu malaika ni wa kuutia muhuri. Kuna ujumbe ambao ni wa revival na reformation. Yes. Najua kuna mtu ambaye amenisikiliza wakati huu upate dosari. Ngoja kidogo kabla hujapokea dosari. Nimezunguka hivi kuweza kusema ya kwamba kuna ujumbe wa uisho na utengenezaji ambao tumeishi kufunza, tumeishi kuhubiri katika kanisa la Mwenyezi Mungu. Naam. Ujumbe ambao unatufunza sisi kuweza kuacha dhambi, kukaa mbali na wenye dhambi na kuendelea kutenda kazi ya Bwana kwanza kanisani ili tupokee muhuri. Naam. The message ambayo inakuja kuwatia muhuri wale ambao wanaitwa saa 11 ama kuwakusanya wale ambao wanafanya kazi saa 11. It is the message of revival and reformation. Yes. Ama more specifically kutumia direct words kutoka kwenye Biblia. Naam. Tuko kwenye kitabu cha Ezekieli 9 mstari wa 4. Tuko kwenye kitabu cha Ezekieli 9 mstari wa 4. Naam. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Kwa hivyo pita kati ya mji kati ya Yerusalemu, mji wa Bwana, Yerusalemu kwa Bwana, kanisani kwa Bwana SDA, wale ambao wanaweka Sabato, kati ya watu wangu muhuri. Hao ambao wanatiwa muhuri kwa sababu ya kulia na kuugua kwa ajili ya machukizo yote yale machukizo ambayo Walaodikia wanafanya, ukiyatangaza na kuhubiria watu wa Laodikia waweze kuachana nayo, na wewe mwenyewe kuweza kukaa mbali na dhambi yenyewe, utatiwa alama, utakuwa mmoja wa wale ambao watakaoenda kufanya kazi wakati hiyo ambao tunaona ni 11th hour call. Tumefocus ndani kidogo kuangalia 11th hour call, kwa maana hapa ndipo ambapo tuko tunaishi mimi na wewe. That is something that we have to agree on, Mwadventista ambaye ananisikiliza. Na kwamba ili kuweza kupokea muhuri wa Bwana ni lazima tuendelee kuhubiriana na kuweza kuonya watu. Kumbuka wakati ambapo tulikuwa tunaangalia kitabu cha Mathayo 25, tuliweza kuangalia wale wanawali wapumbavu watano. Waliweza kudhani ya kwamba the investigative judgment of the dead, yani hukumu ya upelelezi ya waliokufa, ndio present truth. Hapana. Lakini present truth, it is the investigative judgment of the living. Kristo anakuja kuhukumu walio hai kanisani kwanza. Naam. Ili kuweza kutengeneza kundi ambalo litaenda kufanya kazi wakati huu. Naam. Kwa hivyo the message, ujumbe ambao ni wa saa hizi, Naam. it is the judgment for the living. It is the judgment of the living. Yes. Verse number 4 ya Ezekiel limesema, kwa wale wauguao na kulia kwa ajili ya dhambi na machukizo ambayo yanafanyika wapi? Katika mji. Na Silvia, utaniruhusu tu, najua hii utafikia kwa haraka kwa sababu naona muda unazidi kusonga. Niweze kumwambia mpenzi msikilizaji aende asome kitabu cha Joel chapter 2 verses 1 ambayo inasema hivi. Kitabu cha Joel chapter 2 verses 1 inasema, pigeni tarumbeta. Kina nani? Wale ambao watakuwa masalio. Unaona, wale ambao watatiwa muhuri.
katika kanisa la Mwenyezi Mungu. Naam. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu. Wenyeji wote wa nchi na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja. The day of the Lord is coming. Kwa sababu i karibu. The judgment of the living is the present truth. Yeah. It is not the investigative judgment of the dead anymore. Hiyo imeshapita na wakati, ilihubiriwa na Mila Light Movement na Ellen G. White aliweza kuhubiri. Lakini kwa saa hizi tunaangalia the investigative judgment of the dead, kwamba kwa wale ambao hawataacha dhambi na kujitenga na wenye dhambi, kwa wale ambao wataendelea kufanya dhambi, hawatatiwa muhuri pamoja na watu wa Mungu. Sikiza. Ni siku ya giza na weusi, verse 2. Siku ya mawingu na giza kuu, kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima. Hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano wao au kuwepo kamwe. Wale ambao wanafanya hii kazi, unaona? Ndio nikasema ya kwamba tutaangalia verse, ndio tumefikia kwenye kitabu ya Joel chapter 2 verses 2. Kwa hivyo tunaongelelea the 144,000. Wako na ujumbe wa investigative judgment, ama the final verdict, hukumu ya mwisho kabisa ya wale ambao wanaishi. That is the message ambayo inapatikana in this hour. Kama uhubiri hukumu ya walio hai ambayo inakuja, you are preaching another gospel. Yes. And you stand in the way of the Lord. Kitabu cha Malachi chapter 4 verses 5. Kitabu cha Malachi chapter 4 verses 5, mpenzi msikilizaji, ni mambo matamu kabisa ambayo yanapatikana kwenye unabii. Na ni maneno, ndio chakula chetu saa hizi, si chakula kingine. Angalieni. Nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu ya kuogofya. Unaona? Kabla haijakuja siku ya Bwana, there must come a message similar na ile ya nani? Ya Elijah. Elijah alileta ujumbe ambao uliweza kuwaambia manabii walikuwa manabii wa wapi hao ambao walikuwa waongo, kwamba watakufa, na walikufa wengi. You know, there was not 450. Wale wa Baal. Kwa hivyo ni kwamba siku ya Bwana inakuja. Tena Elijah ambaye aliweza kutibifaiwa na ule Elijah wa kitambo ambaye ni John the Baptist, aliweza kuwahubiria watu kuhusu nini? Kuhusu kuja kwa Yesu Kristo, akatengeneza njia. Sawia tu na Kristo kuweza kuja tena hapa kanisani kwake kwanza, lazima ujumbe ule wa Elijah, kama ule similarly the judgment of the living, iweze kuonekana ikihubiriwa na watu wa Mungu waweze kuachana na dhambi. Kwa hivyo, if the warning has been given, why have men from the pulpit so persistently closed their eyes to the word of the Most High and opened their mouths in speaking fables to their congregation? Tafadhali tuache kuhubiri ujumbe ambao umepitwa na wakati. Teach people waache dhambi, kwa maana Kristo anakuja kuteta na wale ambao wanaishi duniani. Kuna swali ambalo anawauliza, why stand ye idle? Yeah, why stand idle? Mbona mmesimama bure? Why stand ye idle? Sababu hatujaajiriwa. Nataka waweze kuelewa kitu moja. Wale ambao waliweza kuitwa, not that those hired from the marketplace were in each instant idle. Kwa kila mwito wote kabisa walikuwa hawana kazi. The significance is that every message that has ever come to our world came not by those in high position in the church. It came through those who are down. Yes. Mfano mzuri, Musa alikuwa na cheo kanisani? Hapana. Haya basi, wanafunzi 12 walikuwa na cheo kanisani? Walichukuliwa tu hadharani. Mila alikuwa na cheo kanisani? Hapana. Ellen G. White alikuwa na cheo kanisani akianza? Sawia pia na wakati huu, wale ambao watachukuliwa kuweza kumaliza hii kazi ni watu ambao si cheo tu peke yake, lakini hawatajipandisha. Ni watu ambao they are so dependent on God. Yes. Anataka uweze kuelewa ya kwamba hilo neno linamaanisha hivyo. Ndio manake utaenda usome kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 2 na 5. Haya, sikia. Mwenye shamba anasema ya kwamba endeni kwenye shamba langu, go ye also into the vineyard, and whatsoever is right that shall ye receive. Na kile ambacho kiko halali hata nyinyi mtafanya nini? Mtapokea. One thing is God asked men and women to arise and go to work in the vineyard.
trusting in the value of his word, kwamba Mwenyezi Mungu anaitanga watu kuweza kuenda kwenye shamba lake kufanya kazi, huku wakitarajia kwamba neno lake liko na gharama ambayo ni ya juu zaidi. Anawaambia katika kitabu cha Matthew chapter 10 9 to 11. Nisomee the book of Matthew chapter 10 9 to 11. Sawa. Okay, nimepata. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari wala kanzu mbili wala viatu wala fimbo, maana mtendakazi yastahili posho lake. Basi ile ni fungu ambalo tunalijua. Haya, kuna kitu kingine ambacho nataka tuweze kuangalia tu kabla hatujaweza kumaliza katika awamu hii. Nilisema kuna masaa matatu katikati ya kila mwito. The number of hours symbolically denote that there is only enough probationary time from 1844 to the end for one movement. That is 3 hours. Yes. Unaona? Sikia. The number 3 inaonyeshana ya kwamba kuna mlango wa rehema ambao unatosha kabisa, probationary time ambao ni ya kutosha. Ndio manake Yohana Mbatizaji, Yohana ambaye ameandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ananukuu mambo ambayo ni matamu zaidi kabisa. 10:16 Revelation. Akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vilivyomo, ya kwamba apata kuwa na wakati baada ya haya. Ndio manake John anaandika haya maneno. In every movement that God has called into existence since the world began, went just so far, and when he sent a message or new light upon the world, the leaders rejected it and necessarily gave birth to a new movement. Kwa hivyo unapoona kutoka saa 12 mpaka saa 3, shida ni uongozi. Si kitu ingine. It is the leadership that is as a problem. Yes. From saa 3 mpaka saa 6, it is the leadership. Tena kutoka saa 9 mpaka saa 11 ni leadership ambayo iko na shida. Rankos. Na ndio manake God will not entrust his work to human leaders again. Yeah. Ukiangalia the 144,000 hawaongozwi na mtu mwingine, lakini wanaongozwa na Yesu Kristo mwenyewe, ndiye anawadirect namna ya kuweza kufanya kazi. Kwa hivyo ndio manake tunapata kweli kabisa hizi kazi hazikuishi. Na ndio manake tunaona wakati unaonekana kuweza kuisha, na kwamba Kristo anaita the 144,000 ili nao wapate kumaliza kazi kwa upesi huku wakiwaongoza. Okay. If the leaders in God's church at the present time now should accept the 11th hour call, it will be out of the ordinary. Kama saa hizi hata nikiongea hivi, kama wale ambao wako juu sana wangesikia hivyo na wakubali hivyo, basi sidhani. Ni kumaanisha kwamba it is the opposite. Yes. Unaona? But should they reject it, God cannot start a new movement for there is no time longer. Kwa hivyo hata waendelea kukataa, hakuna movement ingine inaanzishwa. No, hakuna wakati. New movements take time to develop and require people, and after a time corruption sets in. Kwa hivyo kulingana na historia ambayo tumeangalia ya Injili ni kwamba katika kila movement corruption inaingia kwa sababu ya uongozi. Na itachelewesha kazi ya Mwenyezi Mungu kuweza kuendelea mbele. Haya. Sasa mpenzi msikilizaji, tumefika mahali ambapo nilikuambia kwamba lazima tuweze kuona kitu kimoja. If there is no time for a new movement, then there is but one solution to the perplexing problems. And that is to separate wheat from tares. That is why Christ anapenda in the book of Matthew chapter 13 verses ukisoma 13 yote kabisa inazungumzia magugu na ngano. Yes, by smiting that class ambayo inaonekana inalegeza kazi ya Mwenyezi Mungu. Basi that is a long lasting solution, because we cannot have another movement. Yes. Kwa sababu it is 11th hour, na katika 11th hour tunaona ni karibu na jioni. Unaona? So these are the ones that they should be taken into consideration. Yeah.